Moja ya eneo ambalo limekuwa likisumbua sana, na mimi nimekuwa nikilihubiri sana na nimefundisha sana, ni habari ya ndoa na familia. Nakumbuka na somo lililopita mwaka jana, nimefundisha sana habari ya familia. Paka mtu mmoja niliwaambia, alinipigia simu akasema, mchungaji, mahubiri yako asilimia kubwa yamebezi kwenye familia. Kwa nini? Nikamwambia, wewe unaishi duniani au unaishi wapi au umeshafika peponi tayari? Akasema, naishi duniani. Nikasema, kama unaishi duniani, niambie msalaba mzito ambao watu wako nao hapa duniani zaidi ya kuishi kwenye familia na ndoa. Nikamwambia, kipimo kikubwa cha watu waliokoka, kipimo kikubwa cha watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, kipimo kikubwa cha watu walioamua kwenda mbinguni, hicho kipimo, hiyo mizani ipo kwenye familia. Amen. Wakati nafundisha somo la familia, nilikwambia huwezi kupata kanisa lisilotokana nani? Na familia. Sasa kwenye familia hiyo, hawa wanaoanzisha hiyo familia wanawekeana nadhiri. Kila mmoja yuko tayari kuiweka hiyo nadhiri, na hiyo nadhiri sio ya muda, ni kitu cha kudumu. Wanawekeana, nitakuwa mwaminifu lelelelele, paka wengine hata wanapovisha na pete kuanzia kwenye uchumba. Simeona siku hizi style mpya imekuja, unapomvika mchumba unatakiwa kulia kidogo, ulie kidogo kuonyesha unakiingia chama cha migogoro, chama cha kupambana, chama cha kukomaa. Amen. Siku moja nisema, wakati mwingine hatujawaambia watu ipasavyo. Watu wengine wanaingia kichwa kichwa wakifikiri ndoa ni mashera, ndoa ni suti, ndoa ni maukumbi makubwa, ndoa ni magari mengi, ndoa ni kukata keki. Ndoa vyote hivyo vinakuandaa uingie kwenye chama cha migogoro ili ukapambane sawa sawa. Siku zote reception lazima pawe pazuri. Wanapokukaribisha umekula suti, wewe unasema, mpaka wengine wanatamani, wanasema, Mungu na mimi nisaidie, na mimi nioe jamani, ona walivyopendeza. Ingia huko ndani sasa, utauchukia mpaka ukumbi ulioweka sherehe, utachukia mpaka keki, utachukia mpaka aliyekushonea suti, utachukia mpaka aliyefunga ndoa. Paka unaanza kutafuta mchungaji kwamba yawezekana nilifunga ndoa na mchungaji ambaye hana upako. Unaanza kumsingizia mchungaji kwamba ndio kisababishi. Unaanza kusababisha. Wengine anatafuta, anasema, hata msaidizi niliyesema awe mpambe wangu, yawezekana hakuwa mtu sahihi, aliroga ndoa yangu. Sijui kameenda kamerudi. Unaanza kusingizia ukoo, unaanza kusingizia kabila. Nilianzaje kuwa kabila hili? Kumbe watu hawafai. Wewe kwako ndo linafaa. Unaweza kuambia watu usisuputu kutafuta mtu wa kabila fulani. Mimi nimeuona muziki wake, hawa watu hawafai. Kumbe na yeye anawaambia wenzake, usisubutu kuolewa na watu wa kabila fulani. Mimi mwenzenu niko kwenye kibatari, nateseka usiku na mchana, natafuta mahali pa kutokea, anaziba. Ndio maana kuna watu wengine unapata mchumba mzuri, anakuuliza tu, kabila gani fulani? Hey, nilishaambiwa nyie mmeshindikana kabisa, nyie mna kiburi sana, nyie mna dharau sana. Binti, nimekupenda, nataka nikuoe, lakini samani, siulizi kwa ubaya, kabila gani? Kabila fulani. Okay, nitakutafuta tena. Moyoni anasema, nilitaka kuingia wapi? Nilitaka kubugi. Kwa anapiga, vipi ule mpango? Samahani, ndio namuuliza bwana. Bwana yupi? Wabi ndogo, wabi kubwa? Unamuuliza bwana yupi? Kumbe tayari kakatishwa tamaa. Anayewakatisha tamaa ni yule ambaye alishindwa kutunza nadhiri. Mambo yamemshinda, mambo yamekuwa mabaya, anaanza kuchukia makabila ya watu.
kabila halina shida, ingawa ziko elementi kweli za makabila fulani, lakini Mungu pia anatoa na watu wema. Kwa nini ugeneralize? Ndio maana misemo mingine ilipitwa na wakati. Heti samaki mmoja kioza, wote wamefanyaje? Tupa tenga hilo, wenzio tukuchambulia samaki wazuri. Wenzio tutakuchambulia samaki walio sawa sawa, ambao wako vizuri. Amen. Usichukie kabila. Umeshaoa au bado? Usichukie kabila ambalo hata halina shida. Una generalize kwa sababu ya mtu mmoja tu aliyekukosea. Oh, hawa watu hawafai. Hawa watu hawa ni kabila hivi. Kwani unaona pakazia dhambi na watu wengine ambao hawafai? Niwahi kusema siku moja, sisi Mbeya tulichafuka kwa sababu tu ya watu tu wachache tu wanne. Paka vijana wetu wakaanza kukosa wachumba wazuri, watu wakipangwa kazi kule wanakataa. Nasa, hey, unaendaje kwa watu unangozi? Yani kama vile Mbeya wote tuna visu, tuna wembe wa kuchunia ngozi. Sehemu zingine nikienda kwenye huduma, nikifika unajaza kitabu, umetoka wapi? Helele, unapojaza tu Mbeya, unamshangaa mhuduma na yani kama vile kaja mchuna ngozi. Leo tunapona kweli. Hasa watu wame generalize dhambi ya mtu mmoja, wana generalize watu wote.